Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi soka nchini Misri ama Egyptian Premier Soccer League kwa msimu 2023-24, kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, kiwa ni raundi ya kwanza kabisa mara baada ya kuweza kushuhudia ligi kuu kwa msimu wa 2023-24 kuweza kufanikiwa kwanza rasmi pale nchini Misri, ambapo hadi sasa vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na kuvikiwa vinahitaji kuweza kuhakikisha kwamba vinapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekeana moja kwa moja. Mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kutokea kwenye uwanja wa 30 Juni Air Defense Stadium Al Kahirari, Cairo, Egypt, kati ya vigogo wa soka Pyramids FC zidi ya Zamalek Sports Club. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu hapo ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza na zile alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea kwenye mechi leo? Je, ni Pyramids FC itafanikiwa kupata ushindi ama ni Zamalek Sports Club itafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa mechi imekishaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana. Piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Tegemea kwamba kushuhudia matokeo mazuri sana, hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mechi ambayo ikiwa inaonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. Kama ni Pyramids FC itafanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu ni vyema, lakini pia kama ni Zamalek itafanikiwa kupata ushindi basi ni vyema, lakini kama itatamatika kwa sare na kuweza kugawana alama moja kwa moja pia itakuwa ni vyema kabisa. Na hivi basi endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini by Kibo Online TV, ni chaguo la wengi.